adigoto golani ino nyoma do machausa kula msamboeni na mwanachama wa Samba Sport ni watu kuhamasishana maswala ga corona ndivo ashakarikeza corona ino na mvula ndio ino ni watu azikingeni na corona atusue mikono na sabuni atubakini makaya wakati kuna dharura ya kutuluka na atuhakikishe tauzi injiza wenye makundi makundi manji lakini mvula nayo ndio ino uendeni vile atala mwanamba tauka lazimishwa tusiweze kuvia mdani unaweza kuvia kwa mdani madamu unatuka uwe na jembero paka kwa mdani undavi ukarime uvande manga uvande matere uvande kundo uvande maragi uchimala kurimanzo wako kaya macheyo lakini sikale mambo tukovia mdani lakini paka utapere sokoni maru ukacheze bao ukacheze draft na nani unatangamana na watu anji atuandazi ambukiza makongo lakini corona ivava atuzi kingeni ila pia mdani mdigo mjiriama mduruma mswahili unaweza via mdani ucharima.